Watu wa Kericho hoi. Muko chonjo. Mumelinda serikali. Mimi nataka niwahakikishie kutoka bunge la kitaifa Nairobi na Mlima Kenya na Kenya yote, serikali tutailinda, tuichunge, na hakuna serikali tutagawia mtu. Ama nyinyi watu wa Kericho mnataka tugawe? Tugawe tusigawe? Tushikilie? Mutashikilia? Ndio maana tumeambia yule mzee, yule jirani wenyu hapa chini kwa sinajia, tumemwambia na yule sponsor wake, sisi leo Wakenya wameonyesha wanataka amani Kenya. Ile pesa wanatumia yenye walipora kuleta mauaji Kenya, wananchi wa Kenya wamedhibitisha wanataka amani na hawataki kubaguliwa na misingi ya ukabila, fujo na ghasia. Kericho mekubaliana? Mimi nataka niwahakikishie sisi kama wabunge, ile mambo ya mswada ya Finance Act ambayo inashughulikia wananchi wa kawaida, ile ushuru tuliongeza kwa watu wenye wako na pesa mingi, hiyo kama ndio wanatetea kupitia kifo na mauaji na kuharibu mali ya wananchi, sisi hatutawakubalia. Kericho mmekataa? Mumewakataza? Nikirudi Nairobi niwaambie Kericho iko chonjo. Iko kwa Kenya kwanza. Harambe! Bado mko hapo? Mushikilie hapo pande hii, pande ile ingine tumeshikilia. Na mtu hakucheza.